kwa salama, mko vizuri. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, fa'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir rahim, malik yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Ndugu mheshimiwa mkuu wa mkoa na viongozi wote mliohudhuria, samahani sielewi tofauti sana neno kwenda jumuisha kote, na ndugu waheshimiwa wote wageni ambao wamekuja kufanikisha jambo hili, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sifa zote kwa kuweza kufanikisha hafla kama hii. Ingawa tu wachache, lakini tunawakilisha wachache wale ambao Mwenyezi Mungu amesema sehemu nyingi sana, waqalilu min ibadi ash-shakur, ni wachache kati ya waja wangu wenye shukrani. Kwa hiyo tusifadhaishwe na uchache huu, tunamwakilisha Mwenyezi Mungu ambaye ameenea mbinguni na ardhini, aliye mfalme Mbili. Tumejumuika hapa kwa ajili ya maombi mahsusi ya kuiombea nchi ili ipite salama katika zoezi la upigaji kura, ambalo kwa hakika huwa linatanguliwa na kipindi kigumu sana cha zoezi la kampeni. Umo katika kampeni, kwa hakika ndiko kwenye matatizo ya watu kutunishiana misuli. Ndio maana kamanda wetu hapa alishindilia sana hapa, kwa sababu hapo ndio kipenye matatu. Na pia unakuja wakati wa baada ya matangazo na wakati ule pia wa kutangaza. Kwa hiyo tukitegemea Mwenyezi Mungu kama tumevyokuwa tukitegemea tangu awali, basi msaada wa Mwenyezi Mungu upo pamoja nasi. Sisi tunatakiwa tupate somo. Tanzania safari hii imejulikana na kutambulika duniani kwamba ni nchi tajiri sana. Hakuna nchi tajiri ambayo hailengwi na maadui. Maadui watafanya kama yale ambayo wameshafanya kwa wengine. Tuna mfano wa Libya. Kulikuwa na kiongozi Gaddafi ambaye kwa hakika watu wake wote walikuwa wanalishwa na serikali, wanasomeshwa na nini na kadhalika. Wakatukia wale wachache kama aliwataja kamanda wetu, wakapewa sijibu senti fulani fulani, wakalambishwa pipi fulani fulani, wakaanza kukurupuka na kuleta lili na kuleta lile. Matokeo yake ni kwamba wakaingia wale, walikuwa natafuta fursa hiyo tu kwamba ipatikane fujo kidogo, walete majeshi yao, alafu wapore utajiri wote. Majeshi yale nchi za magharibi, Marekani hasa, walipofika Libya, kitu cha kwanza kilichofanya, walipeleka majeshi elfu, askari elfu kumi katika yale machimbo ya mafuta. Leo Libya wanamkumbuka Gaddafi ambaye alijitahidi sana, aliwapenda watu wake, kustawisha amani. Na kwa fadhili za Mwenyezi Mungu tumepata pia kiongozi katika zama zetu hizi, kwa dhati ya mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli, ambaye amekiuka, amewapita wengine wenzake. Atuseme kwamba wale wote walikuwa wazuri, kuanzia Mwalimu Nyerere, Mzee Mwinyi, Mzee Mkapa, Mzee Kikwete na mpaka leo. Hawa wote, hata mzee mheshimiwa John Magufuli, anatembea katika njia ile ile ambayo walipita hawa na walijitahidi. Wote hawa walikuwa na upendo na amani na uzalendo kwa nchi yao. Sasa Mwenyezi Mungu katika wakati huu akamleta mheshimiwa John, ambaye kwa hakika yeye mpaka ameamua kujinyima kwa hakika, maana hajaenda Ulaya hata siku moja, na kule ni hatari kwa hakika, sababu wale unaweza kaikiwa kitu kwenye air condition huko, unatoka hapo unaonekana umekufa kwa pressure tu, lakini kumbe wao na winda madini yetu. Kwa hiyo ni vizuri sana abakie hapa tuwe pamoja na sisi,
wako watu wake wa kule mabalozi na na kadhalika wote. Kwa hiyo tutakiwa tuwe makini na tuwe imara katika siku hizi zinazokuja. Wanaweza kuwepo watu ambao wana agenda maalum, wale ambao walileta tafrani kule Libya au Iraq au nani, wengine wameshachinjwa na hawa watu ambao walikuwa washabikia. Majuto ni mjukuu. Kwa hiyo tupo katika wakati huu mgumu, kwa sababu huu ndio wakati huu unatumiwa. Mtu mmoja tu wa kawaida karopoka, magazeti yote duniani na vyombo vya habari vikamnukuu yule ni nani habari zake, na yale haki ambayo pengine serikali itaeleza utakuta yana minywa minywa tu. Alafu taswira inajengeka, unakuta kwamba machafuko yametokea. Hii ni nchi yetu ya amani. Tanganyika ni nchi ya amani tangu awali, na toka katika msingi wake wa mwanzo nchi hii imekuwa ni nchi ya amani, kwa sababu wakati ule wa uhuru ulikuwa na Muhammadia fulani, Islamu Muhammadia, ambaye alipata ruya katika siku zile zinazokaribia na uhuru. Aliona kuna sherehe kubwa inafanyika katika viwanja vya Mnazi Mmoja, na kulikuwa na jukwaa liko juu, wamekaa viongozi na mle akiwemo Nabii Ahmad alayhisalam, mwanzilishi mtukufu wa jumuiya ya Islamu Muhammadia, na sura yake ikiwa inaota ndoto nzuri sana. Na yule aliona ndoto ile, yeye alikuwa concentration yake yote ilikuwa imefutwa mno na sura ile, na aliendelea kutazama vile mpaka akaamka. Akamweleza Sheikh mkuu wa Ahmadia aliyekuwepo, ambaye alikuwa ni mfasiri mzuri sana wa ndoto, sema mimi nimeota ndoto hii, na maana gani? Kaambia maana ya ndoto hii kumwona nabii wa Mwenyezi Mungu amekuja katika sherehe ya uhuru wa nchi fulani ni ishara kwamba nchi hii itakuwa na amani ya muda mrefu. Na leo Tanzania tunaitwa kisiwa cha amani. Kwa hiyo kuna baraka na ishara za Mwenyezi Mungu tokea azali kwamba hii nchi inshallah, sisi tujitahidi kumtambua Mwenyezi Mungu kama vile alivyofanya rais wetu katika ili nini corona, virusi vya corona. Watu walishtuka, ndio kama nilisema, sote wetu wengine wakambeza na nini na kadhalika. Lakini Mwenyezi Mungu huwa hawaachi watu, huwa hawadhalilishi watu wale ambao umemtaja yeye na umeacha nani shughuli zao, huwa anawakurubia watu wale kwa huruma na rehema. Hii ndio sifa yake. Na Mwenyezi Mungu anapenda sana watu wajumuike katika kumwabudu na kumwomba na kumnyenyekea na kujishusha chini, kama tunaona vile Yesu Kristo alipotambua kwamba Wayahudi wanataka wafanye kisa kibaya cha kumpisha ifu chalama pale msalabani. Usiku mmoja kabla yake aliwachukua wanafunzi, angeweza kwenda peke yake, lakini aliwachukua wanafunzi wake, akasema twendeni. Wakaenda katika bustani ya Gethsemane, alifanya maombi hali ya juu sana. Yesu akaanguka kifudifudi, akalia, machozi yakatoka kama matone ya damu. Dua za namna hii huwa zinatikisha arshi, hasa dua ile ambayo unatoa machozi. Ni lazima Mwenyezi Mungu akareact, na vitabu vinatueleza kwamba Mwenyezi Mungu alireact. Alimleta malaika akiwa amevaa mavazi meupe, ni ishara kwamba dua yake ile ilikuwa imepokelewa na Mwenyezi Mungu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokwenda kupambana na wale majeshi waliokuja kuiangamiza Islamu katika uwanja wa Badr, aliomba dua kama ile ile aliyoomba Yesu. Akasujudu akanililia sana Mwenyezi Mungu mpaka akamuuliza, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, wewe umeshapata nani hii? Kwamba ni mtume wa Mwenyezi Mungu yuko pamoja naye? Akasema hapana, lazima tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu kwa vilio vya kwikwi vyenye kutoa machozi. Machozi ni ujumbe unaotoka moyoni. Ukimwona mtu amecheka mpaka machozi yametoka, basi ujue kwamba huyu amefurahi. Ukimwona mtu amekasirika mpaka machozi yametoka, kimbia, anaweza taka kuua, yuko katika hasira halisi. Kwa hiyo machozi ni ujumbe wa kwenye moyo. Ukiona mtu ametoa machozi, basi elewa kwamba si macho yake yametoa machozi, ni moyo wake umetoka. Ule ni ujumbe halisia. Kwa hiyo tuko hapa sisi, tumejumuika, tusisahau jambo hili. Tusilie kama alivyosema kamanda na mrengo wake, ni kwamba viko vilio vya kwikwi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inasemekana kwamba alipokuwa akiswali
alikuwa anatoa sauti kile kilio kama vile sufuria linachemka. Unajidhalilisha sana kwa Mwenyezi Mungu, na hasa unapokuwa katika hali ya kusujudu, pale wewe umejidhalilisha sana mbele ya Mwenyezi Mungu na matukio yanakuwa mazuri. Kwa hiyo tumejumuika hapa leo tukumbuke jambo hili kwamba tunakwenda katika nyakati ngumu sana, tuwe watu wa suja. Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha ma'as-sabirin, hakika Mwenyezi Mungu yuko pamoja na watu wafanyao suja. Kwa hiyo subira tukichukua, basi hapo hata akili zetu zitakuwa sawa. Tutamuona shetani. Shetani ndio huwa analeta vitu vyote, anakushawishi wewe afanye hivi bwana, fanya hivi, afande hivi kule ya hapa, kumbe wewe una vyombo siku unakuwa na yule pale kaingia nyumbani na kufuata kule. Shetani anacheka wakati ule wakati unapata virungu. Kwa hiyo ni lazima tumkumbuke Mwenyezi Mungu na tuhamasishe watu wetu, na makala za kuhamasisha vitu kama hivyo viende kwa wingi, tuelewe kitu kimoja. Utajiri mkubwa sana wa Tanzania, na watu wanauonea wivu, hata nchi za jirani bapo wanauonea wivu. Reli yetu ile ya kati ya mwendo kasi tayari imeshaipiku ile yake. Nchi kama Burundi, Kongo, Rwanda wameamua kuungana na sisi. Sasa sidhani kama yule aliyetangulia atafurahishwa na hilo. Kwa hiyo sisi lazima tuwe makini, tuhakikishe kwamba tunaulinda uchumi wetu kwa ajili ya vizazi vyetu vinavyokuja, wasije wakatulaumu. Watoto wanaozaliwa leo Libya wanawalani wale waliokuwa vibaraka wa nchi za magharibi, wakamtesa vibaya sana mtu ambaye aliwalea na kuwapenda kama mama yao, wakamchinja, wakamdhalilisha. Na wale nchi za magharibi walichokuwa kifanya, walikuwa hawaleti watu wao maskari wao, wanawapo wale wale wasajili. Sije kusema kwamba watu magharibi walifanya hiyo, nasema kwamba ni watu wenyewe kwa wenyewe. Sasa tusije tukaangukia katika hili. Kwa kuwa leo tuko katika siku ya maombi, tunaye mwanasiasa mmoja miongoni mwa wanasiasa wa zamani sana, wa mwanzoni wakati tunapata uhuru, na alikuwa pia ni mshairi mzuri, na alikuwa pia ni shehe mzuri sana, na alikuwa akipata sana ruya za kweli, ndoto za kweli, ambazo alikuwa akisema mambo yale yanakuja kutimia akionyeshwa na Mwenyezi Mungu. Yeye alitunga shairi fulani ambalo ni tafsiri ya sura Fatiha, ambayo nimeanza kwa kuisoma hapa. Tafsiri ya sura Alhamdu, kila Muislamu ameshauriwa, amelazimishwa aisome sura hii katika kila rakaa ya swala atakayosoma. Kwa hiyo kila siku zaidi ya mara 50 aisome sura hii ya Alhamdu. Ni dua ambayo ni very comprehensive, imekusanya kila kitu. Na sura ile inasema kwamba ile ni dibaji ya Qur'ani tukufu. Kwa hiyo Sheikh Amri Abedi inasemekana ni mshairi pekee ambaye alitunga shairi kwa tafsiri ya sura Al-Fatiha, ambapo ndani yake kuna dua zote ikiwemo dua hii ambayo tumekusanyika hapa kuiombea nchi ya amani, kumwomba Mwenyezi Mungu atuongoze katika njia iliyonyoka, njia ya wale walionemeshwa, njia ya manabii na wafuasi wao, na kutuepusha katika njia ile ya wale waliokasirikiwa na Mwenyezi Mungu, na wale waliopotea ambao waliacha mafundisho ya Mwenyezi Mungu wakaenda kushikamana na Iblisi wakapotea na kuleta madhara makubwa sana. Tuelewe wazi kabisa kwamba ni Mwenyezi Mungu tu ndiye anaweza kutufikisha katika hilo, lakini anahitaji sana watu tujitupe kwake. Marehemu Sheikh Amri Abedi katika kitabu chake cha sheria za kutunga mashairi alisema kwamba mashairi ya Kiswahili hayakamiliki, lazima yaimbwe pia. Usisome tu mashairi, yaimbie mashairi. Kwa hiyo itabidi nijilazimishe shairi hili fupi tu nilisome, nifuate maagizo yule, mtanisamehe sababu sauti yangu imeshakuwa mzee sasa hivi, mtasikia hivi, mvumilie. Enjoy it. Sura Alhamdu inaanza kuanzia ubillahi mpaka walawali, ikianza kwa kumlani shetani na kuomba dua na kadhalika. Kwa Mola nakimbilia, nijilinde na mvia, moyoni mpulizia, shaitani rajimia. Bismillahi naanza, rahamani rehebeza,
rahimi mjaliliza, sifa za Mola jalia, sifa zote zilo njema zinamuhusu karima, Rabbi muumbaji mwema aumbaye na kulea, Rahmani jina lake, sifa ya rehema zake, apazuru viumbe vyake wasizozitumikia, na rahimi sifa yake kwa hizo neema zake, apazo viumbe vyake kazi zao kulipia. Miliki wa kiyama siku ya kujaziwe mao, na wabaya jahannama malipo akiyatoa. Tunakuabudu wewe, msaada tupe wewe, maisha tudumu nawe, tuwe tukinyenyekea. Utuongoze na njia ilonyooka sawia, ilopita manabia na walowafuasia, si katika yao njia ulowadhibikia, wala ya walopotea njia wakaiomba. Amina Mola, amina, nisikize ya Rabbana, amina tena amina, dua nitakabalia. Amina tena amina, dua nitakabalia. Asanteni sana kwa kunipigia simu. Uko vizuri shehe, uko vizuri. Ongeza makofi kwake. Sauti nzuri kabisa. Asante pia kwa mawaidha mazuri kabisa pale ya kutuasa tunapoelekea uchaguzi mkuu, kutukumbusha mambo ambayo ndugu zetu kule kaskazini waliyapitia kwa sababu hawakuwa makini. Tupite katika njia ya waliotangulia wakafanya makosa, lakini tuende katika mstari ulinyoka tupate kuwa salama. Basi nichukue nafasi kumkaribisha Canon Mdugi tafadhali. Tafadhali Canon Mdugi.